mataba en malaria. Naamini vile pia basi. Kuna original vile madawa ya sawa. Naamini vile. Duko kibani sawa. Homa hii. Hii homa ya sahihi sikita. Mana au kama jua kali ni gari hapo hapo yana kwa hizo ni lipi kwa hapo kwa nini 50 55 kwa sababu ya hadi kama kama lazima Hadi
amekupanda mu bara nenda ya chiri meluka paros tunaomba kwa leo tukongoe upande kidogo. Mwenye koleo jamani. Wenye magari makubwa tuwazimeni koleo jamani. Koleo. Wenye koleo tuliokuja kuchimba asubuhi, koleo. Koleo na sululu tafadhali. Ambako zipo koleo na sululu jamani. Tungefikiria nini sasa? Zilibaki. Wenye magari jamani makubwa, zile fuso, tunazima koleo. Wenye magari makubwa samani, tunaomba msaada mtu azime koleo dakika chache. Tutindue kidogo ili kaburi. Wanafuata.
Kiziomba. Ande, hapa, uchote mzee mchanga, huku watu fika, watu wamejaa sana. Na mnayopisha tupie. Asante, ukitupia unarudi ulipokao. Ni watoto vipi? Watoto turudi nyuma kwanza kidogo. Naomba kama kuna mtu amemshika mtoto wa marehemu. Ameshaweka? Asante. Ndugu si tayari. Wachimbaji, wachimbaji wenzie pia. Wachimbaji wenzie na Toma. Wale watu ambao walikuwa wanafanya nao kazi kule Kalongo. Marafiki baadhi. Turudi nyuma basi wengine. Turudi nyuma wengine tuwape nafasi. Angalia kwa kanyaga watu waliokaa. Rudi nyuma kistaarabu. Kuna kina mama wamekaa hapa jamani. Wengine turudi nyuma. Tuachie wanasema wanafukia kwa mikono yao hawataki koleo. Wanafukia kwa mikono kuonesha ishara. Tupishane basi watu warudi nyuma. Turudi nyuma tuachie watu. Wakina mama turudi nyuma tuachie vijana dakika mbili hapa. Wamesema wainue wakina mama wafiwa warudi nyuma kidogo. Tuachie vijana wafanye kazi yao. Wanasema ni ndugu yao kipenzi, wanafukia kwa mikono yao wenyewe hawataki koleo namna hiyo. Turudi nyuma tuwaachie vijana wafanye kazi. Asante. Dakika chache tu wafiwa watarudi walipo. Tunarudisha nyuma kwa muda. Vijana wanafanya wanasema ni ndugu yao hawataki kutumia koleo. Kwa ishara ya upendo na ushirikiano na umoja. Lakini pia tukumbuke safari ya mdogo wetu, ndugu yetu Thomas Mapunda. Ni safari ya kila moja. Yeye ametangulia, sisi tutafuata. Hivyo yatupasa tuishi kwa amani, umoja, tupendane kwa pamoja. Lakini pia ni jambo la heri tumuombe ndugu yetu Thomas Mapunda huko anakokwenda. Alaze mahala pema peponi, lakini pia atuandalie makazi mema huko anakokwenda, ili na sisi tukifika tuwe wageni wake Thomas Mapunda. Mama Mapunda mkubwa. Mama Mapunda mkubwa. Mama Mapunda mkubwa. Ndio mfiwa. Marafiki ni wengi, sio atoke. Rafiki wa karibu wa marehemu. Mmoja atoke Makongolosi, mmoja Mkwajuni. Rafiki wa marehemu wa Makongolosi na rafiki wa marehemu wa Mkwajuni kwa niaba. Hata ukija wawili wawili. Sawa. Kwa Makongolosi tunaenda kuweka pale, shika kaka tena. Mwenyekiti. Balozi na mwenyekiti wa mtaa ambao marehemu hapa Mkwajuni alipokuwa anaishi pale nyumbani palipotokea msiba. Mwenyekiti au balozi? Sawa. Yuko wapi? Aha. Aha. Ah, kuna tangazo la serikali. Sawa, nipata habari. Mwenyekiti au balozi hawapo? Basi sio mbaya, wachimbaji wenzie.
wenye kwa nafaa nao kazi kwa Mapunda crew. Eh, wote kwa pamoja crew walikuwa nafaa kazi naye marehemu kwa Mapunda. Eh, au ndo story sana nini kama hivyo. Asante sana, lakini pia kabla sijaendelea na ratiba yangu, ningependa nimkaribishe, kuna mtu ana tangazo la serikali hapa, maana sisi tuko chini ya serikali jamani. Kuna tangazo la serikali, ili yakikukuta yatakayokukuta, basi wenzako wapate nafasi angalau ya kukuombea katika imani tunazozitegemea. Mimi nazungumza kama baba mlezi wa familia ya marehemu Hussein Mapunda